Pengine mheshimu wachezaji. Mara tu baada ya taarifa kusambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanadada Nifa kwamba anatoka kimahusiano na Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper wa klabu ya Yanga, basi Nifa ameweza kujitokeza, na mara tu baada ya maelezo yangu hapa nitakusogezea video uweze kusikiliza kile ambacho amekizungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia akitoa ufafanuzi. Sasa jambo kubwa ambalo limefanya ajikute akitoa siri ambazo kiufupi imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho imekuwa ni surprise sana. Kwanza kabisa ameweza kueleza kwamba ndoto zake kubwa ni kuja kuwa mwekezaji wa klabu ya Yanga. Amesema hivyo kwamba ni kuja kuwa mwekezaji wa Yanga. Kwa hivyo pia akatoa ufafanuzi kwamba pia ndoto zake ataanza kwenye uongozi mdogo mdogo. Kwa hivyo kwenye uongozi mdogo mdogo hivyo inabidi aanze kuwa mmoja kati ya watu ambao pia inabidi wao wanafuatilia mechi za Yanga, wanaenda kwenye mechi, wanajua taratibu fulani, wanakuwa na ukaribu na watu pale. Kwa hivyo ameweza kuelezea kwamba hawezi akawa mtu ambaye ana ndoto kubwa za kuja kuwa kiongozi wa klabu ya Yanga halafu mwisho wa siku anatoka na wachezaji, kitu ambacho kiufupi anakiona kama sio kitu kizuri, kitakuwa kitu ambacho ni cha ajabu sana. Kwa hivyo amezungumza hilo, pia ametoa ufafanuzi mwingi sana, ameeleza. Nitakuwekea video hapo utapata nafasi kuweza kutazama kile chujio, lakini pia usisite kudondosha maoni yako hapo chini. Sasa kwa kubonyeza neno subscribe ikiwa inshallah upendo kama kweli basi unatukubali, hii pia ni support yako kubwa kuweza kuenjoy, lakini pia tukujuza kile kinachojiri hasa mambo yanapozidi kusonga mbele. Basi bonyeza neno subscribe kisha nikuache uweze kumsikiliza Nifa, alafu baadaye tudondosha maoni yako hapo chini. Pengine mheshimu wachezaji wetu. Sawa Nyie wote mnaohusisha wadada, especially mimi na wachezaji, nadhani mmejui vizuri. Mimi nina ndoto ya kuwa mwekezaji wa Yanga, na katika hiyo ndoto ina maana huenda Mungu akanijalia kuanza na uongozi mdogo mdogo. Na kuwaje kiongozi ambaye sina mahudhurio uwanjani, sijui protocols yoyote inayofanyika au inayofuatwa mechi zikiwa zinaendelea. The more naenda uwanjani, the more nazidi kuelewa vizuri football kwa undani. Kwa unataka mimi nikae ndani, nisiende uwanjani, nisiangalie mpira, nisifuatilie mpira kwa sababu kuna kenge mmoja atasema mimi najihusisha kimahusiano na mchezaji. Alafu ni mwekezaji gani ambaye atakuwa amekazwa na wachezaji tu ovyo akawe mwekezaji alafu watu wamheshimu? Yaani ndoto yangu ni kubwa sana kuliko tamaa za kimwili ambazo nyinyi mnazo, ndo maana mnadhani kila mtu akifanya kitu anachokipenda basi kuna sababu iko nyuma yake. Msipokuwa na akili, baadhi yenu mliwahi kunihusisha mimi na rais wa klabu. Hamna hata adabu. Nilihamia Masaki mkasema yule baba amenilipia. Mara ya kwanza mimi namuona eye to eye nazungumza naye ni juzi nilivonunua Jetwa, nimeenda Seafood Lovers. Kumuonesha Tanisa gari nikamkuta pale anakula. Ndio mara ya kwanza mimi nazungumza na yule baba. Ila msipo na akili na mlivyokuwa wachawi wa nafsi, hamjali mtu ana mke ana watoto, yaani hamjali. Kwa mnataka nyie hata sisi tukikutana na watu wa maana ambao tunaweza kuongea nao watusaidie sehemu moja mbili tatu, tuogope kwa sababu kuna watu wanaweza wakasema hawa kuna jambo linaendelea katikati yao. Huo upumbavu msiniletee. Sasa naomba niseme jambo moja. Mimi huwa ni mkimya. Sasa mimi sio kama Hamisa, sitaenda kuandika Insta story eti Mama Gwajima naomba nisaidie, nitawadunda. Yaani mimi msinizoee. Kuniwekea wanaume leo sijui ana date na huyu sio ana date na. Nimeona tu wengine li basi sijui kisa ana like sijui amefanya nini. Kwa hiyo mlitaka afollow wadada wabaya ili awe analala anaota ndoto anakimbizwa usiku au? Kwa nini akiona kitu kizuri asikifollow au hiyo inawauma nini? You attract what you are. I love football. So of course nikiwa naongelea mpira, mtu yote anayempenda mpira atakuwa attracted kunifollow. Jamani, kuweni makini, sipendi upumbavu. Mimi nitawapiga na waambia. Yaani mimi kabla sijaenda kwa Mama Gwajima nitahakikisha nimewadunda. Kwa sababu mnavuka mipaka, sitaki mazoea. Uwanjani naenda, alafu nimeona mnamuongelea Alikamo si nini. Alikamo mimi ni rafiki yangu sana. Unajua kwa nini ni rafiki yangu? Kwa sababu sijawahi kwenda sehemu yoyote na Alikamo akakubali mimi nilipe bili. Alikamo hajawahi kukubali mimi nilipe bili sehemu yoyote. Kwa ulimwengu wa sasa hivi, mtu anajua wewe ni mfanyabiashara una hela, atoke na wewe analipa bili kwa sababu gani? Lakini Alikamo nitakapoenda naye sehemu yoyote